chochote kilichorushwa, chochote ulichorushiwa, chochote kilichorushwa katika maisha yako, chochote kilichorushiwa watoto wako, chochote kilichorushiwa kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamrisha katos, nitoka kwako, naamrisha uchawi, nitoka kwako, naamrisha majini, nitoka kwako, naamrisha magonjwa, nitoka kwako, naamrisha dawa, nitoka kwako, ninasema Yesu, ninasema Yesu, ukatolewa, ninasema Yesu, na majini, hicho kinachokufunga, hicho kinachokupatiza, hicho kinachokutesa, hicho kinachokupiga vita, ninakiamurisha leo. Haijalishi ni vita gani, haijalishi ni vya Lot, haijalishi ni vya mume wako, haijalishi ni nyumba yako, haijalishi ni kazi yako, haijalishi ni huduma yako, haijalishi ni watoto wako, hizo vita ninaiamurisha, ninaiamurisha, ninakutuma, ninakutesa, familia yako, jamii yako, ndugu zako, wazazi wako, ninaiamurisha, ninaiamurisha, nasema niamurisha hiyo roho inakufanya usifunguliwe, inakufanya usiendelee, inakurejesha nyuma, inaiamurisha hiyo iliyopandwa kwako. Hii pando la pepo, hii pando la uchawi, uliyofanya vile kwenu, hii pando la laana, matababu sa kwenu, ila pandos, na mababus, na manyanas, na materos, na potatos, na materos, na zorakos, ila pandos, maisha inakutarakash, maisha inakukataa, ndoa inakukataa, pesa inakukataa, kazi inakukataa, unafanya kwa uchungu, unang'ang'ana, unafanya vitu kwa uchungu, wakababababa, kipando la uchungu, inapanda kwako, kipando la mateso, inapanda kwako.
watu, hakuna watu wanatolea kwa ndoa, hakuna watu wanatulia kwa ndoa, wanaishi kwa uchungu. Hakuna watu wanafanikiwa kwa uchungu, wanang'ang'ana kwa uchungu. Mwanangu, lini pandos wanatokea kwa ndoa, unakaa kwa uchungu, mwisho wa kwisha pando lile pandos, una watu umewekewa pandos na kusifanikiwa, vitu unavyoomba havifanikiwi. Mwanangu, nakuombea ili pando lililoweka, kama usiwe na pesa, ili pando lililoweka, kama usitumie kwa kazi, usifanikiwe tu, ili pando la wazee walioweka, wanyanya walioweka, limekuja kwako, limepanukia wewe. Nasema kila pando, umepanda kwa watoto wako, watoto wako wewe, watoto wako wafanikiwe, watoto wako watoka, pando hili ni baya. Hata ukiomba msaada kwa watu hawakusaidii, misaada yote inatoroka. Pando hili ni baya, ni manuksi tunapatana nayo. Pando hili ni baya, ni mikwasu unapatana nayo. Pando hili ni baya, ni magonjwa unapatana nayo. Pando hili ni baya, haufanikiwi. Pesa unayoipata haikidhi mahitaji yako. Pesa unayoipata mwanangu ni ya kung'ang'ana, ni ya kulipa kodi tu, ni ya kula tu. Hakuna pesa unaweka, unaishi maisha yasiyokuwa yako. Hili pando ni baya mwanangu, hili pando ni baya. Unapanga vitu na akili, lakini vitu havikai mwanangu. Hili pando ni baya, pando la mababu ni baya, pando la manyene ni baya, pando la mababu ni baya, pando la manyene ni baya. Kila kitu unabembeleza. Pando ni baya hili, silitaki kwa maisha yako. Naonyesha kuna watu hapa zaidi ya 7 wana hili pando, hata mume wake amewekewa hili pando, mume wake amewekewa hili pando, na ndio maana mnapanga vitu alafu mnavuruga wenyewe. Mwanangu amewekewa hili pando, watoto wako wamewekewa hili pando. Mwanangu, sina kwa hili pando ni moyo. Angalia familia yenu, angalia jamii yenu. Hili pando, linaumiza, hili pando linatesa, hili pando linanyanyasa. Wow.
Wacha kuangalia saidi ya familia yako. Familia inasaidiwa na maombi, watoto wanasaidiwa na maombi, maisha yako yanasaidiwa na maombi. Wacha kutazame tu, ilipandwa lazima limwe. Nataka usaidia ile Mungu sababu ya ile pana, sababu ya usichuma, sababu ya malama, sababu ya utawa.
iliyofunikwa na vitambaa vyekundu. Ina majina yako Baba, ina majina ya ndugu zako, ina nyota za watu tunaitumia. Kuna mtu anaitumia bado, kuna mtu anaitumia bado. Walioiweka walikufa, lakini kuna mtu anaitumia bado. Akihitaji damu ya mtu anaichukua tu, akitaka kizazi cha mtu anachukua tu, akitaka roho ya mtu anachukua tu. Ile chupa mwanangu, akitaka kutesa watu anatumia ile chupa. Baba, ninaona mwanangu, ninaona mwanangu, mambo yako mengine yafanikiwe. Ile chupa leo, ile chupa mwanangu, ndugu zako wako hapo, ndugu lako liko hapo, ndugu yako liko hapo, unaomba kwa ile chupa. Mwanangu mwokoe ndugu wako, mwanangu mwokoe, amewekwa hapa, amewekwa hapa ili akose kujifahamu. Anachukua nguvu zake, wanachukua nguvu zake, wanachukua nguvu zake. Angalia sasa, ili chupa mwanangu, kwa Mungu bado ananieleza, tunatoka mbili, tunazifusha, ninaenda kupigia, ninaenda kupigia, ninaenda sasa, ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa, ndio hapa. Ninaona mbali mwanangu, ninaona mbali mwanangu, ninaona mbali mwanangu. Amini kile ninasema, ninaona mbali mwanangu, ninaona mbali mwanangu. Hapa ni mbele ya mtoto wako. Yeah.
uliotoka unang'oka, umejaa mausana, umejaa toyomao. Angalia sasa, unang'oka maarufu ya watu hata wengine walikufa vitu vyao viko hapa. Kuna mtu naomba leo, kuna mama wanne wamekombolewa, na mama ina wamekombolewa, na wazee wawili wamekombolewa. Hii chupa ilianza kwa watoto wadogo, wengine waliowekwa kwenye chupa walikufa, wengine waliua hata wazazi wale wengine. Hili ilikuwa ni fimbo la mababu, lakini kila atakayeachiwa anaenda kuweka hapo. Wamechukua kina maana wote. Baba wafungu, Baba watakasi, Baba waekama, vijana wetu wametoka mateka, wanakombolewa, wazee wetu, wamama wetu. Mtoto wangu una nguvu, sababu wako hapa. Mungu wangu una nguvu, sababu wako hapa. Vitu vyako haviendi vile unavyotaka, sababu umekula umechanganya na watu waliokufa. Utawafanikiwaje? Umejisiwa na watu waliokufa. Chupa imejaa nywele za watu waliokufa. Wakati mtu alipozipa, walikata sanda, wakaiba maji ya maiti. Sasa wanakurudia tu magonjwa ili hata wewe ufe. Umejaa madoa ya majali ya mtoto wako. Wana koko Baba, ninasambaratisha kimaroho, ninasambaratisha mwanao, nimeachama Baba yangu, kizapo tunapasua hizo chupa. Sasa ni hayo maroho ya chomeke, sasa ni hayo maroho ya chomeke, Baba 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 ya chomeke, hata hayo majivu Bwana, tunayasambaratisha yote katika jina la Yesu. Wamekuchanganya vibaya, walikuwa wanakutesa mama wao, wacha wakakombolewa leo. Ndio maana ukishika kitu kinakuwa na furaha leo, kesho kinakuwa na uchungu, sababu umechanganywa na roho ya mauti. Unaumizwa moyo, unakosa amani, sababu sio maisha yako, sababu sio kutaka yako, sio kutaka kwako, sio kutaka kwako. Ni kitu kilifanywa, ni kitu kilifanywa, ni watu walipikalia, ni kitu kilifanywa, ni boma limekaiwa, ni kitu kilifanywa, watoto wamekaiwa, ni kitu kilifanywa, lakini Bwana anamaliza yote, anamaliza yote, anamaliza yote, anamaliza, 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 anamaliza,
Wanaomlinda mtoto wako ili wamharibu. Kuna mtoto wa kisichana na wendo haribiwe. Wewe achana na huyo mtoto, achana na huyo mtoto, achana na huyo mtoto, achana na huyo mtoto, achana na huyo mtoto. Unasema achana, achana na mtoto, achana shetani wala, achana na mtoto, achana, achana na mtoto, achana, achana na mtoto, achana, achana na huyo mtoto, achana, unasaka, achana, achana, unasaka, unakwambia, wewe mama, wewe yasonga, kama katusa, wewe mama, unawasala, unakariba, unakariba, wewe achana, na huyo mama, wewe matoto, achana, wewe, achana mama, achana usa, achana mama, achana, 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 achana. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, ukatakasike na kufunga mwili wako wote kuanzia kichwa hadi utosi, familia yako wote, nyumba yako na kila kitu chako. Bwana kakitakase kwa damu. Damu sasa iende, damu ya utakaso iende, vilivyochomwa viangaliwe vyote. Damu ya Yesu ikapulize kila kitu. Damu ya Yesu ikachukue kila uchafu. Damu ya Yesu ikaondoe kila mapepo. Damu ya Yesu ikaondoe vyote vilivyochomwa. Damu ya Yesu ikatakasa kabisa, ikatakasa hiyo tumbo, miguu, kila mahali. Damu ya Yesu iende, iende, iende. Damu ya Yesu iende, iende. Kila pepo lililokemewa nisikuone tena, nisikurudie tena, wala nisirudie familia yako, katika jina la Yesu. Niende na nichomeke na nikakufie mbali, na wewe ukafunguliwe, na wewe ukabarikiwe, na wewe ukawe na amani, na wewe ukapokea uzima, na wewe ukawe na afya, na wewe ukawe na fedha, na wewe ukabarikiwe kabisa, katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mwadilifu, umejaa neema na baraka. Ndio maana Baba umetupenda, ukutaka tuende bila kutuombea. Bwana umetuombea waliokuja na shida mbalimbali. Baba umeziona kabla hawajanieleza, tayari wamekueleza wewe, na ukawaponya wewe, na ukawafungua wewe, na ukawaweka huru wewe. Sasa kilichobaki ni wakaone baraka, uzima na mafanikio. Kilichokuwa kiko sawa akakione kiko sawa, maisha yake, ibake, mume wake, ndugu zake, watoto wake, hata mke wake, na kila kitu, na hata huduma yake. Ndoto mbaya, magonjwa, kukosa kazi na mipango ya kusafiri, hizo zote tumeziombea, na Baba umesikia. Safari imefunguka, njia zimefunguka. Ametamani kuwa na ndoa ya amani, ametamani kuwa na kazi yake ipe pesa, nyumba yake iwe na amani. Huko nyumbani alikuwa analaumiwa, pia kuwe na amani. Kila kitu ambacho Baba kilikuwa kimeharibika makitengeneze sasa, maana yale yalikuwa ni mharibifu, tumemharibu na tumemvunja na tumeharibu yeye badala ya kutuharibu sisi. Asante kwa maana Mungu ni mwaminifu, kwa kuwa Bwana umetuombea. Baba, nimeombea wale ambao wako Saudia, kwa sababu walienda kwa sababu ya bidii zao, kwa ajili ya kuimarisha familia zao. Mungu waonekanie
maana wanatumaniwa maroho ya kutoka huku Kenya. Maana wale mabosi sio wabaya, bali wanaweka roho mbaya ili watesa watoto wetu. Lakini kwa maombi Bwana, hakuna lisilowezekana. Utatengeneza palipo na ubaya pawe na uzuri, watamaliza vizuri na watarudi vizuri. Hawataenda hasara, bali watakuja na faida. Asante kwa kuwa Mungu ni mwaminifu. Na sisi Baba, tunapomaliza ibada hii tunaelekea manyumbani. Tuongoze tunapotoka hapa, tunapofika manyumbani kwetu. Kesho wengine wanaenda makazini. Wiki lote ninawakabidhi mikononi mwako, na hata wale ambao hawakuweza kukuja leo pia tumeomba pamoja na wao. Asante Mungu, na walio na safari wiki hii, kila mahali wanapokwenda, Mungu nimekutanguliza, utangulie na nao wote ninawaweka mikononi mwako. Baba, walinde, usiwanyime chakula, mavazi na vinywaji vyote wanavyohitaji, malazi mazuri, maisha mazuri, na hata wale wanaosoma. Mungu, kila kitu kiko mbele zako. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini. Amen. Hebu tengeneza viti tu.